Kwa hiyo tulifika kwenye ile nyumba, tukawa tumeingia na yule mzee. Mzee akaniambia kwamba familia yake yote ipo kanisani ikiwa pamoja na mlinzi, kutokana na vile ambavyo mimi nilikuwa najiuliza. So tulivyoingia mle ndani, kuna vyumba akawa ameviweka, nasema hivi vyumba waga hatuvifungui, lakini kuna vyumba ambavyo viko wazi muda wote. Yaani kuna vyumba ambavyo vinakuwa havifunguliwi kabisa, na kuna vyumba ambavyo vinakuwa vinafunguliwa muda wote, vinakuwa havifungwi. Kwa hiyo hizo ni kanuni tu ambazo alinipa, akaniambia hizo ni za kufuata sana ukiwa ndani. Nyumba ilikuwa ni kubwa. Ina vyumba karibia 6-7. Then kuna sehemu ya dining table, then kuna sehemu ya kitchen, then kuna outside toilet, na kila chumba kwa ndani kilikuwa kina sehemu ya washroom. Kwa hiyo nyumba ilikuwa ni kubwa. Tumekaa na mzee kama nusu saa, then tukaona mama anaingia. Mama aliingia na watoto wawili, mmoja alikuwa wa kiume na mmoja alikuwa wa kike, na makamu yao ilikuwa kama ni age of 18 to 19. Mmoja alikuwa anaitwa Jessica na mwingine alikuwa anaitwa Alex. Jessica alikuwa ni mkubwa wa kike, then Alex alikuwa ni mdogo wake. Sasa wakati wanaingia ndani, sisi tulikuwa ndani na mzee. Mimi nilivyoona nilinotice kwamba huyu ni mama. Kwa hiyo nikamsalimia, nikasema mama shikamoo. Mama hakunijibu. Then mzee akanifuata akaniambia, kwenye hii nyumba yetu utaratibu wetu waga tusalimiani shikamoo. Kuna namna ambayo sisi waga tunasalimiana. Of course ilinishtua kidogo kutokana na tamaduni za kwetu za Kiafrika, kwamba tumeshazoea kwamba tunasalimia shikamoo aliyekuzidi umri, lakini kwa pale hali ilikuwa iko tofauti kidogo. Kwa hiyo nikasema sawa. Then baada ya hapo mzee akaniita akaniambia, nataka niongee maneno matatu na wewe. Nikasema sawa mzee, mimi niko tayari kuongea nawe. Akaniambia, kijana, nimekufahamu toka tukiwa kwenye basi kutokea Dar es Salaam kuelekea Tukuyu kama ulivyokuwa unasema, lakini kama nilivyokuambia kuna kitu mimi nataka nifanye na wewe. Akaitem kama biashara, kwamba kuna biashara nataka nifanye na wewe. Sasa mimi kichwani mwangu nikawa najiuliza kwamba hii ni aina gani ya biashara, kwa sababu alikuwa hajaniweka wazi kwamba ni aina gani ya biashara, ila tu alikuwa ananiambia kwamba kuna biashara tutataka tufanye. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba usikatae wito, kataa neno, kwa hiyo nikawa bado namsikiliza tu. Then akaniuliza maswali mawili magumu sana. Swali la kwanza akaniambia, unaelewa nini juu ya mafanikio? Nikamwambia mimi kwa upande wangu mafanikio ni ile hali ya mtu kuweza kuwa huru kiuchumi na kiengo zote. Yaani ni define hivyo kwa mimi nilivyokuwa nimeelewa, kwamba kuwa huru kiuchumi, kwamba nikitaka kufanya kitu fulani hamna kitakachonizuia. Nikitaka kununua kitu fulani hela ipo naenda kufanya. Then mzee akaniambia bado na elimu ndogo sana kuhusu mafanikio. Kuna vitu vingi ambavyo kuhusu mafanikio. Akaniuliza swali la pili akasema, unafikiri kila aliyefanikiwa ana bahati au kila aliyefanikiwa ana juhudi? Mimi nikamwambia mzee, mimi naamini sana katika kufanya kazi, na naamini wengi waliofanikiwa wana juhudi binafsi. Kwa hiyo mimi naamini mafanikio ni juhudi za mtu binafsi. Akaniambia uko sawa, lakini mafanikio ni zaidi ya juhudi. Unafikiri kuna watu wangapi nje ambao wanapambana lakini bado hawajafanikiwa? Kuna watu wanabeba zege, kuna watu wanahangaika, kuna watu usiku halali, asubuhi, jioni mpaka usiku tena kesho asubuhi, wanakesha usiku mzima lakini hawafanikiwi. Unafikiri hawana jitihada? Nikamwambia mzee, wana jitihada sawa, labda kuna kitu kinakuwa kinamisi. Akaniambia ni kitu gani? Kwa akili ya haraka nikamwambia labda kwa sababu hawana bahati. Akaniambia hapana, sio kweli. Akaniambia kufanikiwa, yeye alivyoniambia, akasema kufanikiwa muda mwingine kunahitaji juhudi ndio, muda mwingine ni bahati nasibu ya mtu ndio, lakini kuna vitu zaidi ya hivi kwenye mafanikio. Mzee akawa ameishia hapo. Then akaniletea swali la pili, akaniuliza, unaamini katika dini? Nikamwambia ndio, mimi naamini katika dini.
Akaniuliza dini ni nini? Nikasema dini ni imani. Sasa wakati tunaendelea kuongea maongezi, mama akawa ametoka chumbani akiwa na sura tofauti. Sura tofauti kwa maana kwamba ile ambayo alikuwa ameingia nayo na ile ambayo ametoka nayo chumbani kwa muda ule ikawa iko tofauti. Akamwambia mzee, na kuomba pembeni. Kwa hiyo mzee na mama wakawa wametoka pembeni kwenda kuongea. Wakati huo mimi niko pale sebuleni, kwa kweli sielewi kinachoendelea. Yaani sielewi kinachoendelea, lakini tu niko pale. Na nilichokuwa nashindwa kuelewa zaidi mpaka sasa hivi waga natafakari kwamba mzee alikuwa akiniambia chochote mimi nilikuwa nafanya. Akiniambia twende sehemu fulani, nanyanyuka naenda. Twende sehemu fulani, tukafanya kitu fulani, nanyanyuka naenda kufanya. Kwa hiyo nadhani ni certain kind of spirit ambayo sijui niseme ilikuwa imenimeza au ilikuwa imenivaa kwa wakati ule, lakini nilikuwa nashindwa kujizuia. Yani akisema kitu fulani na kibeba kama cha kwangu tunaenda kufanya. So mzee na mama wakawa wameenda kule chumbani wameongea, walikuwa kama nusu saa. Then baada hapo mama akatoka. Mzee akawa amebaki ndani. Mama akaniambia, kijana, wewe unaitwa nani? Nikamwambia, mama, mimi naitwa mtu fulani. Akaniambia, umewahi kufika Mbeya? Nikamwambia, mama, mimi sijawahi kufika Mbeya, lakini yani sijawahi kukaa Mbeya, lakini nimewahi kupita. Kuna kipindi fulani nikawa napita naelekea Tunduma. Kwa hiyo nikawa nimepita hizi sehemu za Mbeya, huku 88, huku stendi kuu, nikawa naelekea Songwe kule tu maeneo ya Tunduma. Akanambia, okay, sawa. Unaamini katika mila za kishirikina, katika imani za kishirikina? Nika pause kidogo kwa sababu nikawa sijaelewa swali, lakini nikamwangalia mama. Then wakati nataka kumjibu, mzee naye akatokea. Akasema, kijana, basi mama naomba uende tu ndani, mimi nitaendelea naye kijana. Kwa hiyo kuna certain scenario, kwani kuna mazingira fulani ambayo yalikuwa yapo pale ndani. Kwa mtu wa kawaida, yani kwa ukiangalia ile mazingira unasema hii sio kawaida. Lakini kama nilivyosema nyuma kwamba nilikuwa sielewi nini kinaendelea. Sasa ikafika majira ya jioni, tukawa tumepata chakula cha mchana pale. Ikafika majira ya jioni, mzee akaniita akaniambia, kijana wangu, mimi, wewe pamoja na mama nataka tutoke. Lakini tutatoka majira ya saa 3 usiku, tutaelekea sehemu fulani. Akanitajia sehemu fulani. Akaniambia, lakini hiyo sehemu kuna misitu tu, hakuna watu wanaoishi pale. Lakini kuwa na amani tu, mimi siwezi kufanya kitu kibaya. Sasa mimi akilini mwangu, kama nilivyosema nyuma kama nilikuwa siwezi kukataa. Nikawa nasema, nini kinaendelea? Akaniambia kama nilivyokuambia kuna biashara nataka tufanye. Kwa hiyo mimi nataka twende ile sehemu nikakuonyeshe hiyo biashara. Kweli mzee alikuwa ni kama nilivyosema nyuma, alikuwa amefanikiwa, ana nyumba kubwa, vyombo vya usafiri vipo, magari yapo, ndio magari mengi pale nje. Akawasha gari yake moja, ilikuwa ni aina ya Suzuki, nadhani ile Suzuki za old model. Akawasha Suzuki pale, akampandisha mama, then na mimi nikakaa nyuma. Sasa hiyo ni majira ya jioni, tunaelekea usiku saa 1 kwenda saa 2. Tukaanza safari ya kutoka hiyo sehemu ambako alikuwa anakaa pale nyumbani kwake. Akawa na drive, anaendesha. Lakini wakawa wanaongea kule mbele, mama na baba wanaongea, alafu wanacheka. Sasa mimi nashindwa kuuliza kwamba nini kinaendelea. Na ni kama vile fahamu zangu zilikuwa zimeshikwa, lakini nikawa tu nimekaa nasema labda Mungu ananipitisha kwenye hili, pengine kuna mafanikio mbele yangu. Kwa hiyo nikawa nazidi tukua mpole, lakini nikawa najiuliza maswali mengi sana. Tukafika sehemu fulani, kulikuwa kuna misitu mingi, alafu hakuna nyumba kabisa. Tukafika pale, mzee akazima gari, yani gari sikawa inatembea, na baadaye akaisimamisha, then akazima gari. Alivyozima gari akazima na zile taa zile light za mbele akazizima. Then akanigeukia akaniambia, kijana, umeiona hii sehemu? Nikamwambia ndio, nimeiona. Kichwani mwangu nikawa nafikiria mambo mengi sana. Sasa wakati ananiuliza hayo maswali, nikawa natoka jasho kwa sababu yani sielewi nini kinachoendelea. Mama akanyanyuka, akatoka kwenye ile siti ya mbele, akafungua mlango,
akatoka nje, akaja kwenye mlango wangu makisiti ya nyuma, akafungua mlango, akanishika mkono wangu wa kulia, akanivuta nje. Alivyonivuta nje,